kuna swali muhimu ambao tunaweza kulijibu. Na swali lenyewe linauliza kwa nini Mungu alimuumba shetani? Ni swali ambalo kila mtu anaweza kuwa nalo. Siku ya leo tujadili kupata maana kwa nini Mungu alimuumba shetani. Tunafahamu kabisa katika ulimwengu tunaoishi, tafani zipo za kila namna. Vita, magonjwa, vifo, ajali, majanga kila namna ya asili na kila kitu kinachotokea ambacho kinafanya maisha ya huyu mwanadamu ambaye tunaamini ameumbwa na Mungu, maisha yake yanakuwa magumu. Na kila swali utakalouliza kwa nini, utaambiwa mara nyingi shetani. Mtu akifanya dhambi atakwambia ni shetani. Sasa swali, shetani inatoka wapi? Tunajua kila kilichoko hapa duniani kimeumbwa na Mungu. Swali ni kama kwa nini Mungu alimuumba shetani. Swali la pili ni moja ambalo hili linaunganikana hili hapa, ni kwamba Mungu anajua yote, si ndio? Sasa kwa nini aliruhusu shetani kuwepo wakati huo akijua yote yatatokea, si ndio? Na twende kwenye majibu ya hili swali. Ni kweli fikra za kibinadamu haliwezi kumfanya mwanadamu akaelewa, isipokuwa jibu linalotoka kwa Mungu. Tutatumia vitabu vitatu kujibu swali hili. Na jibu la kwanza tutakaotumia linapatikana kitabu cha Ezekiel sura ya 28, ambako imeandikwa kwamba ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki ya kuti manjano. Hapa tunaona uumbaji wa shetani. Huyu mara ya kwanza akuwa shetani. Tunaona hapa tumuoni shetani. Tukiona ni kuanzia mstari wa 10 anasema, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Kwa tunachokiona hapa ni kwamba shetani, ambaye sisi tunamuita shetani, alikuwa ni kerubi aliyekuwa karibu sana na Mungu, kwa sababu serikali ya Mungu ilikuwa kwa shetani. Alikuwa huyu ambaye tunamuita shetani kwa sasa alikuwa karibu na Mungu. Na mstari wa 14 tunaambia alitembea huko kati ya mawe ya moto, si ndio? Alipewa uwezo, aliumbwa katika uwezo. Lakini ukisoma mstari wa 13, si ndio, ambao tumesoma, aliumbwa kwa madini kadhaa ya kutosha, ambao mengine ni adimu kwa sasa. Lakini alikuwa na kazi za matali yako na filimbi zilikuwa ndani yake. Maana yake aliumbwa na sanaa ya uimbaji ikiwa ndani yake. Yaani alikuwa kiimba, kinachotoka ndani yake ni muziki. Tunapiga vinanda, lakini yeye vitu vile vifaa vya muziki vilikuwa ndani yake. Just imagine alivyokuwa ameumbwa huyu kiumbe. Lakini mstari wa 15, ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku zile ulipoumbwa. Kwa hiyo sasa alipoumbwa, maisha yake ya awali yalikuwa na ukamilifu, kwa maana yeye aliumbwa katika ukamilifu na njia zake zilikuwa katika ukamilifu. Kwa maana hiyo huyu ambaye sasa ni shetani, alipoumbwa mara ya kwanza hakuwa anatenda uovu, si ndio? Kwa sababu Biblia imesema alikuwa mkamilifu katika njia zake tangu siku ile alipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yake. Kwa hiyo kuna kipindi huyu shetani alianza kuonesha uovu. Maana yake kuna miaka ilipita, hatujui ni mingapi. Miaka sisi tulionayo ni ya kwetu hapa tu duniani, lakini inaonekana kwamba na kipindi ilifika ndipo uovu kaonekana ndani yake. Sasa jibu tunaolipata hapa ni kwamba Mungu hakumuumba shetani, si ndio? Aliumba kerubi mkamilifu aliyejaa uzuri, mwenye uwezo. Lakini uovu ulikuja kuonekana ndani yake. Ukisoma mstari wa 17 anasema, moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kutazama. Kwa sababu ulikuwa ni mfano unazungumzwa. Wakati umeunganisha wafalme wa Tiro, wakati unaotolewa unabii ni wa kuhusu shetani. Sasa
Kumbe moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Kwa shetani, ambaye sasa ni shetani, si ndio? Kilicho alibu ni uzuri wake. Kwa Mungu alimtengeneza katika uzuri usiokuwa wa kawaida ukilinganisha na malaika wengine. Akajiona ni abnormal, ni extra, yani ni abnormal lakini case of beauty katika uzuri, si ndio? Aliona yeye sio wa kawaida, ni zaidi. Kwanza nimekwambia vitu vitatu. Aliumbwa katika ukamilifu na uzuri kwa sababu ya madini aliyoumbwa nayo. Lakini pia alipewa vifaa vya muziki ndani yake. Kwa hiyo akitoa sauti yake ni kama muziki, si ndio? Lakini sio ni kama ni muziki. Yaani akitoa sauti akiimba ni muziki unatoka uliojaa. Yaani wewe unganisha bendi inayopiga muziki vizuri alafu ni mtu mmoja anaongea. Ndani yake ile sauti imejaa kinanda, imejaa fruits, imejaa gitaa, imejaa kila kitu. Lakini kingine, alikuwa na uwezo, alitembea juu ya mawe ya moto. Kwa hiyo yeye alikuwa na uwezo, maana alikuwa na uwezo wa kufanya vitu visivyokuwa vya kawaida. Lakini hayo yote yale yote ambayo Mungu aliyaweka yakamfanya awe na tatizo. Sasa tunakuja, kwa nini Mungu alijua yote? Kwa nini? Kama Mungu angelijua haya yote na bado asiyaumbe, maana asingelikuwa Mungu, si ndio? Yaani kujua kitu kitatokea wakati huo ukaogopa kisitokee, wewe sio Mungu. Maana unatawaliwa na mazingira, unatawaliwa na future zinamtawala, anaogopa. Lakini Mungu kwa kuwa ni Mungu, si ndio? Hapo ndo maana tunafika sasa tunasema hakuna kama Mungu. Jibu linalokuja kutokana na uasi wa shetani ni kudhihirisha uwezo wa Mungu, kwamba Mungu ni zaidi ya chochote. Hakuna mazingira yanayoweza kumtawala. Na kilichotokea ni hiki, ni kwa Mungu akujua yote shetani atakayoyafanya, akamuumba katika ukamilifu, hakumwacha na doa hata mmoja la kumsababisha, ila alimwachia ukamilifu kabisa. Na bado hakumweka mbali ili aje iwe sababu kwamba alikuwa mbali ndio maana akafanya vile. Akamweka karibu yake ili amjue Mungu vizuri, karibu na Mungu vizuri. Lakini bado huyu Lucifer aliamua kuasi. Ni uovu ulitokea ndani yake. Sasa ulitokaje? Hiyo sasa ni mystery ambayo sina jibu. Hata Biblia haijasema. Lakini ninachojua ambacho Biblia imesema, alichagua kuamua kupingana na Mungu. Alichagua kutaka kuabudiwa. Hiyo utasoma kitabu cha Isaya 14, si ndio? Kuanzia mstari wa 13 na kuendelea. Kwa hiyo sasa natupata kujua hayo mafungu, utasoma mwenyewe. Nimekutajia. Kwa hiyo unachotakiwa kujua ni kitu kimoja, ni kuwa sisi tunachohitaji kujua ni kama Mungu aliumba katika ukamilifu. Akampa kitu kinaitwa uchaguzi, kama Adamu na Hawa walivyopewa uchaguzi. Lakini ilikuwa ni tofauti na shetani, kwa sababu kwa Adamu na Hawa tayari uovu ushatokea, lakini kwa shetani uovu haujawepo, ila Mungu akampa katika ukamilifu kiasi kwamba sikumbi kama robot usije kuasi na kuacha uabudu kama vile yani kama vile wewe ni mwenyewe. Yani kama vile hakuna kitu kinachokusukuma, unachagua kufanya jema, unachagua kufanya jema, unachagua kufanya jema, unachagua kufanya jema alafu unalienjoy, si ndio? Sasa Mungu ametuumba, alituumba sisi pamoja na shetani. Maana sote ni viumbe ambao tuna hali ya utashi. Yani unataka kufanya jema ili ulifurahie lile jema, unataka kulifanya, sio kama robot umesetiwa kufanya kitu. Kwa sasa shetani akachagua kwenda tofauti. Na alipochagua kwenda tofauti sasa, kwa sababu kumbuka ya vile vitatu ambavyo nimesema aliumbwa navyo, si ndio? Mungu akamfukuza. Alipomfukuza mbinguni akawa na zurura, na mwisho wa siku akapata mahali katika hii dunia. Alipopata mahali katika hii dunia, ile nguvu alizofukuzwa nazo, sasa Mungu hakumnyang'anya, kwa sababu hakutaka kutengeneza mazingira ambayo sio sahihi kwa malaika. Alitaka wamuone shetani kwa tabia yake, akamfukuza. Alipomfukuza sasa amekuja huku, yale aliyoumbwa nayo yaliyokuwa mema kwa utumishi wa Mungu yageuza kuwa mabaya kwa kuharibu jamii ya wanadamu, kwa sababu jamii ya wanadamu ni mali ya Mungu, na shetani anataka kuthibitisha ya kwamba anaweza kufanya vita. Ukifanya vita na nchi fulani, tunaona kinachotokea sasa hivi kati ya Iran, Marekani, Israel, Ukraine,
pamoja na Russia. Kinachotokea ni moja, vita zinapotokea unashambulia vitu vya yule unayopigana naye. Kwa hiyo kinachotokea ni shetani anashambulia vitu vya Mungu kwa uwezo aliopewa na Mungu kwa ajili ya mema, anautumia negatively. Kama ni uzuri anautumia vibaya, ndio unaharibu wanadamu. Kama ni muziki anautumia vibaya kuharibu wanadamu. Uwezo aliopewa anautumia vibaya kuharibu wanadamu. Sasa nipo tujue kama Mungu hakumuumba shetani. Aliumba malaika mkamilifu, akaamua kuasi, na alipoasi ndipo akapata jina jipya sasa la shetani. Kwa hiyo tuamue tu kumtegemea Mungu, kwa sababu Mungu ametuumbia uchaguzi, uhuru. Yaani mimi naweza kuchagua kusema mimi namhitaji Mungu nikamwabudu, na kuna mtu anasema mimi simhitaji Mungu, na Mungu hata amui, anaacha aweze kujifunza, aweze kuchagua kumwabudu. Kwa hiyo tumepewa nafasi ya kuchagua. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kama Mungu alikuwa ni mbaya kiasi hicho. Kama Mungu alikuwa ni mbaya kuweza kumtengeneza shetani, hapana. Mungu ni mwema, ila wema wake naweza kusema ndo kama uligharimu wema wake, lakini yeye alifanya kwa wema na hakuogopa, akamtengeneza huyo kiumbe akijua mabaya yatakayotokea. Lakini katika yale mabaya amefanya mlango wa kutokea, kwamba yatakuja kutokea, naweka mlango wa kutokea. Ndio maana sasa sisi wote tunahitaji kuiamini Biblia na kumwamini Mungu. Itafika hatua ataukomesha uovu huu na shetani atamkomesha. Maisha sasa yataanza upya bila kuwa na uovu tena, na hautakuja kujirudia tena. Kwa hiyo tunaweza kuamini ya kwamba Mungu ni mwema. Naweza kujibu vema kama Mungu hakumuumba shetani, alimuumba kiumbe aliyekuja kubadilika, na tabia yake ndiyo ikampa jina jipya. Sinadhani hapo tunaelewana. Kwa hiyo kuwa na imani ya kwamba Mungu hakumuumba shetani, alimuumba malaika mkamilifu, mwenye uzuri, mwenye uwezo, akaharibu. Nikutakia siku njema. Ikiwa una swali lolote, andika kwenye comment, na kama unajibu tofauti bado unaweza kuandika, kuweka mafungu yako, itakuwa the best. Basi siku njema.